Hey, so now let's do phrasal verbs. I tell you a Swahili phrasal verb and then you will tell me the meaning. What is bahari pevu? Bahari pevu. Bahari pevu. Bahari pevu, mambo magumu. Fahamu fika. Fahamu fika. Nafahamu fika ya kwamba wewe ni mvulana. Nafahamu fika ya kwamba wewe ni mvulana. Fahamu fika. Kuelewa zaidi au kuelewa barabara. Fanya juu chini. Fanya juu chini. Katika mtihani huu nitafanya juu chini ili niweze kupata alama A. Katika mtihani huu nitafanya juu chini ili niweze kupata alama A. Fanya juu chini. Kufanya juu chini ni kujitahidi. Kujitahidi. Fuata nyayo. Fuata nyayo. Bakari alifuata nyayo za babake. Bakari alifuata nyayo za babake. Kufuata nyayo, kufuata matendo au mwenendo wa mtu. Kata kamba. Kata kamba. Bwana Kombo alikata kamba jana jioni. Watu wengi wamehuzunika. Bwana Kombo alikata kamba jana jioni. Watu wengi wamehuzunika. Kata tamaa. Kata tamaa. Usikate tamaa, utatoboa. Usikate tamaa, utatoboa. Kukata tamaa ni kutoa maanani katika kitu fulani. Kutoa maanani, to give up. Kukata tamaa. Kita mizizi. Kita mizizi. Usomaji wa lugha ya Kiswahili umekita mizizi. Usomaji wa lugha ya Kiswahili umekita mizizi. Kukita mizizi ni kuenea au kusambaa. Kuenea, kusambaa au kuimarika au kushamiri. Ya? Sawa sawa? Asante sana kwa kuangalia hii video na tuonane kwenye video nyingine.